Siwa. Hapana Mtaro pia William Ruto lazima pia afuate hiyo laini. Sababu wewe uwezi Rigathi Gachagua alitoa pesa yake kwa mfuko. Akaeka campaign. William Ruto akapita. Ati sasa kuna kumbavu zingine zimekwama mkutano usiku usiku ati zinataka kuimpeach Rigathi. Mimi nataka kuambia Rais William ukiimpeach ukiweka hiyo mkutano usiku kuimpeach Rigathi hata wewe unaenda nyumbani. Sababu hata sisi wa Kenya hatutaki Ruto. Ruto hataki Rigathi na sisi wa Kenya hatutaki Ruto. Kwa hivyo wote wawili nyumbani. Hakuna mtu mwingine. Sababu mimi ninajua kwa hii serikali mwizi mkubwa zaidi, mwizi mkubwa mwenye anakula hii pesa, mwenye anaongoza kwa wizi ni William Samoei Ruto. Alafu mdogo wake ambaye anapewa slice kidogo mkate kidogo amekataa, hataki mkate kidogo, hataki mkate kubwa, ni Rigathi Gachagua. Sasa Rigathi amesema hataki mkate kidogo, anataka kubwa, ati wanataka kumulazimisha aende nyumbani. Hakuna mahali Rigathi anaenda. Na kama mnataka aende, mnaenda nyinyi wote. Na mimi nataka kusema namna hii. Saa hivi tunaongea kule Lebanon. Kuna Wakenya kule Lebanon. Wanakufa sababu kuna vita huko. Alafu kuna mjinga mwingine kazi yake ni kufuata William Ruto left and right na hakuna kitu anafanya. Musalia Mudavadi. I am not a stupid person. A CS who cannot perform. A useless CS like Musalia Mudavadi. Yes. Kenyans are dying in Lebanon right now as I'm talking here. But mtu tu kazi yake ako kule Haiti. What is your business in Haiti? You are not the president. Help Kenyans. Saidia wa Kenya wenye wako Lebanon. Sai Ruto anajua kuiba tu pesa, lakini hajui kusaidia wa Kenya. Sasa saidia wale wako Lebanon watoke huko warudi kwa inchi bwana. Wasikufe. Mimi nataka kuambia vijana, tafadhalini mchukue kura bwana. Hao wapumbavu. Kuna watu watatu mimi siwataki kuwaona kwa hii serikali. Mtu wa kwanza William Ruto. Wa pili Raila Odinga. Wa tatu yeye imeisha mechi. Mimi ninawaambia watu wote ni waizi. Hao watu wote ni waizi. Kama nasema uongo. Niliwaambia hapa kuwa Raila ametengewa 30 billion. Amu kuona Haiti pia alikuwa anakagua vile Ruto anakagua. Mimi niwaambia saa hii alikuwa kule UK. Imagine alikuwa na Joho, alikuwa na Olekina. Ni pesa ya kina nani? Si ni pesa yetu? Raila anatembea nayo. Alafu kumbavu unasimama hapo kusema baba doza kumbavu wewe hata ni baba anatembea na pesa yetu. Hawa watu ni wakora wote, ni waisi wote. Tuwatoe mtongi kwa kisari. Asante sana. Upo mzao. Asante kwa mzao. Thank you.